unajua unatembeanga na unatembeanga na wanaume wa watu. Utaki kutafuta mwanaume wa watu. Ni nini unatembeanga? Tena leo tumalizane kwa nywele. Eh. Alinibaia watch. Na si anakupenda. Kina nakuanga cute. Sijui kama mimi nitamwacha. Sitamwacha akimpendane tu. Imagine hadi mimi wangu alinibaia phone. What? Venye nilienda, imagine ndo hii. Mulifidishana hapa? Hey, nakwambia boy anampenda. Wow. Alitoa pesa zake. Simwachi, zake. Wangu ni cute. Aliniekea nywele. Nakwambia hizo rabasi na alinibaia kwa boti. Tena unaona nini? Ananipeleganga boutique, ananiambia mom, what do you want? Ananiambia what do you want? Alafu na choose kitu. Hadi mimi na mwanaume yanga juu. He always spend on me. Haki anakupenda. Si ati nini? Ni mapenzi. In fact, nikwambie kitu. Hey. Alini promise kunibuyia phone. Hey, wow. iPhone 11. The latest phone. Hadi mimi wangu nampenda ashanibuyia. Wow. Amenipigia simu leo inafanya nini? Unaenda kummeet. Sawa, bye. Leo Nairobi. Bye. Bye mom. See you, nakupenda. Sawa, travel safe. Take care of yourself. Sawa, bye. Okay, bye. Hello mommy. Niko tu pale kwa ile njia ya kawaida yenye watu wanakutana. Mimi kuoni hadi. Unitulie kidogo. Okay, sawa. Nakuja. Tulia tu pale kwa street. Asante. Baby. Mami. Nakupenda zaidi. Wewe ndiwe mke wangu na sina mwingine. Iwapo utasikia nina mtu mwingine, then dunia itapasuka nami nimezwa. Why? Good, why? Lakini ni wewe tunapenda. Asante baby, asante. Wewe ndio bwanangu wa maisha. Jesus is love. Is that how you want? Yeah. Asante. Ujilinde. Napenda bila chochote kile. Ujilinde. Tulipatana kama sina chochote. Nakwambia ndugu yangu, maisha ya mwanaume dunia hii. Ni ngumu. Sana. Ni ngumu. Na sasa hivi tunaelekea. Na hatujui tunaelekea wapi, lakini tutafika. Alafu bado kuna ufalme wa mbinguni unatungoja. Ndugu yangu, tutafika mbinguni tumechoka. Hey! A few moments later. Fresh my dear. I missed you too. Nimekutafuta kwa muda mwingi sana. Umekuwa umejificha kwenu. Yaani sikuzi wazazi wako wanakukazia mashida vipi? Hapana, ni shughuli za hapa na pale. Ai! Hata unanifanya saini kwa tuhuni. What did you just say? I'm completed. Unajisikia hata ukiongea? Nikikuona TV damu inachemka kila mara. Nisiwe nikikumisi hivi. Kila mara kuja ukiniona sababu mimi hisia zangu ni kwako tu my dear. Asante. Ningependa tena unipake. Nipake. Nahitaji kukupenda. Hadi mimi nilikuwa nikumisi baby. Ati sijui tuliongelea. Lakini maumivu ninayo katika. Hadi nafikiri Nini babe? Babe, shida iko wapi? Nini mbaya? Nini, what's wrong? Baby. Why? Good, why? We don't bother. Eh? Brenda niambie tu, ulipatana wapi na Mose? Ulipatana wapi na Mose? Nani alikwambia uchukue boo? Unajua unatembeanga na wanaume wa watu. Utaki kutafuta mwanaume wa watu. Ni nini unatembeanga na wanaume wa watu? Kenya sihani. Kenya sihani.